Yuvenim gain nali umdani. Eh? Wewe wale umdani kama hamna chumvi, hamna sukari, hamna mka, hamna kitu chochote. Sasa hivi hapa unaniletea baba. Anakula nini? Najua unanidai ndugu yangu, 5000 baba. Unasemaje? Ah, 10,000, 10,000. Mbembe. 15,000. Malalamiko yao. Kwamba wewe unawatapeli, unawaongopea, unawaibia. Bembe. Umenitoa nyumbani umeleta hapa. Matokeo yako unapeleka ndani. Mimi njaa inaniuma. Nipatie tu muda. Ndani ya hizi siku 2-3 mimi nitakupatia hizo pesa. Uende ukarekodi. Hizo chips hizo. Ah. Wewe mzee. Hivi mimi mwanao kweli baba? Yaani mwanao amekuja na jeraha. Badala ulizia afya yako anaanza kulia chakula kweli mzangu? Hiyo ni dosari. Mama. Ulivondoka tu muda ule. Mama akanipigia simu. Akanambia mwanangu mimi kuniamka najisikia vibaya, tumbo linaniuma na alisha. Eh, nikamwambia mama huku mimi niko peke yangu. Kizingatia ile mdogo wangu mara mziki. Mimi nataka nikuoe kama itawezekana. Kwenu posa nitoe, tuwe baba na mama. Sasa baba, umekuja hapa upate tiba ama umekuja hapa uvute hiyo bangi? Ombi lako mbona lishakubaliwa? Kweli. Kila kitu kiko sawa. Kwanza ukiangalia wewe ni mpana mzuri. Eti eh? And some boy. Wewe. Sasa wakati unamtoa baba yako nyumbani kwake unamleta hapa. Ulisahau kama kuna ziki? Shida ulizisahau kama zipo eh? Baada kufika mama yangu mimi ndio unaona sasa shida zipo. Ila alivyokuja baba yako sasa kwa taarifa yako. Atakachokula baba yako ndio atakachokula mama yangu. Hivi mwanangu. Umenileta hapa kunihudumia au kunidhalilisha? Mimi sitaki mtu yoyote mwenye tabia kama zako hapa kwenye huu mtaa wangu. Sitaki. Uwezi kujiongeza mtu mzima kama wewe kuchukua tena dekio pale kumsaidia kudekideki hapa kunguta kunguta vumbi hapa sebleni. Umekaa tena ngale wana ngoja ugali tena hapa. Hii si pombe hii. Wale kama pombe. Wewe uone hapa hauna macho kama hii pombe. Hiyo ni dosari.